najua nimeuza shaba. Inatuhusu na nini? Kwa sababu unaona in 1963. Hiyo ukuta unaona 1963 unaambia hapa sasa. Hiyo ukuta ilikuwa kwa jeri ya mzungu. Hamunitishi. Ni nini? Ni nini? Nimekosa maji. Nimekosa maji. Eh, enda uimbe, uimbe, enda uimbie maji. Toka enda kwa enda uimbe maji hadi ikuje. Enda uimbie maji hadi ikuje, nonsense. Uimbie mfuate nyese. Huyu mzee, huyu ndio bibi yetu, lakini tunataka kumtoe kwa hiyo department toko wewe. Tuweke wewe sasa. Unaona? Mzee una ndevu. Ah, mzee una ndevu. Hapa ndevu na mama madevu. Hapa hapa ni kutesa. Kwanza wewe ni ka old age. Nasikia tu old age tuna watu uzuri. Totamu mbaya sana. Tumeja sukari hivi. Hivi huyo. Mzee fungua koti. Mzee fungua koti. Fungua koti na nini? Naongea na watu. Ah, pana pana. Mzee give me some. Hey, give me some. Give me some. Yeah, you mzee give me some, you know that thing. Yeah, give me some. Kanaonekana kako na experience. Imejaa chupa ya kaka. Mzee, ukiwa huko nje. Mimi, nisikia vile mmesema. Mimi sitakubali kufanya hivi. Tumesema nini? Mimi kama bibi yenu hapa, siwezi kubali kufanya vile mnasema hivi. So wewe ni bibi wetu wa jela? Eh. Na unasikia jealous tunataka kucheat. Mimi sitaki. Mimi ndabaki. Nataka kubaki bibi. Nataka nibaki tu bibi yenu, mpaka wakati wa mwisho wakati nitaachiliwa kwa hii jela. Oh. Wewe umeokolea amuka. Uko na bahati. Na bahati sana. Simama bahati. So wewe atukuli place. Enda endo ukingoje huko tunakuja. Tungoje hapo kwa bafu tunakuja. Nonsense. Hey, kwa hii jela lazima ukae bila nguo. Toa nguo kwa nguo mzee. Toa nguo. Ah, toa nguo. Tupatie MC tufanye nini ndani ya jela. Toa nguo. Toa nguo bwana. Toa nguo. Toa nguo. Pole sana wife, say no more. We are not cheating on you. We are not going to say vanguo. Umeokolewa kolewa mara mingi. Enda hiyo jela nyingine hapa sisi tuko na bibi. Eh, enda hiyo jela nyingine. Enda wachana na kofia mzee. Wenda kabisa. Wenda. So wife, unatakaje sasa? Unafikaje?